kama kila mutu shikari kario mundu wose alamuko pira ikura kwa maana ako na mambo yetu anaangalia maslahi yetu anaangalia mtu wa chini akileta baba kiasi anatujali ni bina ukola ng application ni nyanga kanza yulebe kuna mtu ana apply kuna mtu anafanya application anataka kanza ya prostate kuna yule ana apply nataka pressure ama nataka uwe sukari na si ugonjwa inakuja inakuja na uko na shida unauza shamba unauza ng'ombe lakini Raila sasa atatujali ndio hivyo kwa hivyo mwezi wa 8 tarehe 9 anachukua anaweka mara moja alafu tupeane majeshi tupatie Raila mono majeshi ile majeshi ndio saile governor Oparanya atakuwa minister of finance SMA account nilifanya na yeye kama waziri nikienda kumuuliza kitu atakataa kweli alamkana kweli ndio mimi nasema tumpatie majeshi governor Oparanya akiwa hapo tunaenda haraka kuleta vitu shikari kario jeshi la kwanza ni governor kwa hivyo governor Fernandez Barasa anachukua anaweka alafu tuko na tindi mwale wa kuruwe mbele mwale wa kuruwe pia tindi mwale anachukua anaweka alafu Senator Gishenga alafu mama county mkali wizo la msikati alafu tuko na yule wa Kitimoto Ondiro. Alafu Ondiro anachukua. Alafu simeona wale majeshi wengine tena wako hapa. Wanatoka kwa zile wards zingine. Numuli nabi hoiweneyo mbabole bakubiri jeshi ya baba. Shikari kario. Sisi tumekataa upande wa Ruto. Na tumesema huko ndio upande wa punda. Katikario? Na yeye ako na hasira kubwa sana. Akiingia si atakuwa na hasira zaidi? Si atatumaliza? Saa hii ameona Eugene Mwamalwa. Eugene ni ile yumhasi. Ameita yeye ni mwanamke. Ameita Eugene nini mwanamke? Sasa akipata mwanamke anamuita mwanaume. Akipata mwanaume anamuita mwana. Kwani yeye alimwangalilia wapi akaona yeye ni mwanamke? Yaasi kumcheka. Tunasema riswa. Mbona Ruto tawe? Ruto tawe tawe. Nikisema jina mnasema punda. Sindio? Na yom, okay, wa mwisho punda milia, sindio? Ruto? Punda. Ruto? Punda. Musali ya Mudavadi? Punda. Weta? Punda. Korokoro? Punda. Sina mna hivo? Punda. Ama na mna gani? Punda. Sindi wako hivo? Sisi tuko kwa farasi. Asante ni sana Mungu ambariki. Na sasa, tunataka kuchukua wakati. Baba wetu anakuja. Baba wa Huayanza. Baba karibu sana uongee na watu wako. Abantu wanje mrembe. Bravo tane ndiba fiada mrembe. Mrembeje umwana. Mrembeje nambada. Bas, ndinde. Emajele bakoza banje bunju bwafwa. Abala ana banje ndiba fiada banje. Nenda basiyane banje bebu ndwale ndiba fiada banje. Nomba. Abala ana mbunji. Ba mama balikwano batiti abana bakhaye babakhotsa obunje libalamwa banje
abakaeba mfiala namba eh balano bahoza manyile watonga no nina miba na mibo mtiti na mibo mkali balali banano eh Nelalo kama ndo kutola hoza.
wa Kakamega County. Wizo wiza ho adaba wa kabili. Kavana wa mbili shanya lukwibili, batakarelo maleni kami ya moja. Kavolanga, kavana wa kwanza. Alikuwa weekly ambeza. Ndiyo. Mbeza baanja, karikaro na mcha kukwibili. Atila kavana maleni kemi na rula. Nerulanga, shirulanga mbu mudia nondeta. Erulanga, okule undakana nende malako karo. Malako kapa ulanga noli governor, nukule mike kumi, ukule chirano, manduwa chumitamele makupile kula, and ukule chirano norula. Noli nde president, and nako hako. President yesi mika chirano, kano, manduwa chumitamele ukalukamu chirano, nukule lwanyi. Erulanga lwanyi, ukule undakana nende, amalako karo. Patilia muhimu ni inywe okuchenda nasi. Ulichengelwe nilwe njende lulu. Andula abandu babo la nyumari ya mwenye mwesi uyangu mpole nomba shima. Kulokula ano kulokula kuitila makuwa kari serious. Nomule ole jealousy. Nomutake tisa makumi katanda labanda kwa shi uyangu na ano wenye ukuibosa. Bibo tsinga wenyere nomba eh muli chendo lwelo no bula mumanyere vlanga hamba nda hano nomtoka nzitaka sibili nda hango nje nje fereje na fereje tsitaka 10 nda hola hango nesta achira le msala chiro niwe mayao matuma kalo no nda hango na hano o mama wanje yali ateha hambi kabisa. Ho nywe, ya mbuku la angaza hinga kule lana, kule ya lala. Nomba? Mwene. Nishitiranga, kuluwa evlanga hino. Kuzi noe inga maendeleo, pako kule maendeleo, uchachireko ingo. Nomba? Mwene. Abandu waka jenda abulamu na sinjenda bido. Mwifuli langa, nenja kukubo mbunge we utele. Mtele ino kata ilami shiaga itzako kata inji ndale. Yalo? Nyalo mumboe. Nesye wambe nukurela ilamu yukula yangu mtieke. Olono olo mwame la ilamu olo binga nali minister we mianda. Yako nyo mwanda kweno. Omwanda kukula skala gala kubula kuripaka stili. Nakonyo nindi waziri we mpango nendo mwami Mwai Kibaki. Nakwela na makuwa kano Kibaki kusile Zambia. President wa Zambia elina afile. Na president mweno ya chako kunyonda kuluwa la kule na kule mkutano Egypt. Ya kolapsa na ilo msivitali. Nako na mwantinyanga tine ninafwa. Kumwai Kibaki ya mbola mbola lukwa vele nao kule la president uli ya nakuwa si kukumbele kutia masika keki. Lukwa kutia masika keki Zambia. Nukure kwa mwote ilindala kukona nde Mwai Kibaki. Mwai Mwai Kibaki ya lumundu mtinyu wukumola mamua. Kolo katia ukulia halala. Umurewa alirewa na mchiva na handa ulela. Umurewa alirewa na mchiva na ala ulela. Na ukolo vila no mwolichi. Lala mwoku wa kita kukita mwondani mwolichi nende kulinde president babini. Kani mwola mpo manjine ndokono mwanda ilia. Ngo ilia kunyasi njia. Kule na mwola. Na mwola. Yesta na hara ila katasi na andika. Kule na? Na andika. Basi, loka chere la, ndakul haya hibiri hili. Nukula za mwaya pote, pap! Na alanga head of civil service ulaumi. Nangwa wina? Kinywa. Kinywa. Na mlanga na wala, wana wewe ukijana. Ana hiyo project zake huko, usaidie.
no mwanda kuna kuweza kuweba budget kwa Oh no! Wow, that's a good one. Yeah! That's a good one. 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 Not your mind of one day, look we had. No one of the lamb and all the Muanda Purlanga, a torrent with your Kitan. No ever landing your winter and Kuyan, whoever one of his air ever one of his opera. Eh, shoulder. Lan and the Romanda Puluqua Kerkun, Purla, Asadu and Kutia Pacaena, and my union. No mind the Kuyawa Kaswa. Uko kutia sidindi. Abantu bakazi yama wana kilometers to njini tira. Kilometers tira nito na kurena. Nema wana muinisha sala, muirena, umaili. Huko nola kulia kukubara. Kulia kutia manyola kukubara jina, kukubara. Lane rena huko sala yuko, kuhusu kuwe tanga. Kandi lane mbole kumkarumna. Niti kula wako, wata njukutia na umatwika. I'm going to go to the Paca. I'm going to go to the house. Danyole bijeremani hiria, la pitia paka jeremani. Ninyo na health equipment chukwe la mazi. Nuno telisa tise, pap, ni corona yanza. Mana lano yiva shida. Ishelo shikala, sindeke chenda ta, simele chenda ta, abamu yiva chenda ta. Nuka chaka mahuwa kwa corona. Lakini istoshe, equipment sile tilano tisanga. Amazi kati uko mfila asali yolava mbakao. Awena ali batizo kure ramazi. Akezo kupu mbukula wena ali ya kati ya shasana. Nekani la shasana kezo kolo mkalaano na ndi gravity mnyue. Kani kezo kula wena ali ya kati ya pake manyulia. Litangi libele manyulia ali ya. Na litangi ya manyulia ali ya na nilito kusapila ya njelahayi. Nekati ya libeka wena ali. Amazi kandini kwa hivyo hana kuchachi yao. Amazi kuchachi wabule, dabulele, umu. Kifu kusawa amazi. Amekijua, amazi kano, shikanye lukwele mango yu sita. Lakini loka lekati ukumeta huo, nani kala hile mango yu sita. Muna? Kano mla nyuwa amazi hano. Kumiesi tisa saba. Amazi kandaba kazi kwa mungo. Na mimi nitaona ninafuatilia hiyo. Omole no wachenda muno, manapaka injana kayo. Wachenda muno, nipuru ngashili nisimilio nisasa. U Kenya Power. Ulamila ano Kenya Power, yurure rumuloji. Mama nya Kenya Power, ni kambu ni ya Ruto ya jia, paka kumikumba. Kone kambu ni kona shida, lakini tunafuatilia, tuwane mkona stima. Sasa ukiwa na stima, olinde stima, olinamati, olinomianda, habana baba sitamu skuli indai, ECD, yomba kubilai, kite mwenye nishina bada. Mwana anamba namure nishina gani. Nikoro koro, Uganda, Nikoro koro, Uganda.
Nebulano. Olenzi we had the Indubi. Olenzi we had the Indubi. Manawaka Kaba Baduba, and he had to be loved the way. What he will have under the way? Eh? Do you have women letter? Nancy and Bolanga, Mawla Bandubano. I read my name. Nandy Kulidia, I read my pets. But what the Leoka? Yola. The land of Plum would do a gold reo. I'm Pesacan in Ewero mundu egorwe. Ah, wewe. Njowe bonyo mundu wa Kenya kwanza. Ah. Ko abantu banje ndisira no kusudi. Ebuko sa ndisanga ino bali kuli ne skola. Ndisanga ino. Sile lwanje lwande leta. Bali ndi kwa kwa da okwa jani. Luno kwihala ana cha kulutsa no byangu no kunje. And the dining debts are a massacre comes here and the table and the same young man. London in the Mama who are manch. No, no, she landed in Nota, in Borum High, they are represented. I generally tired of Manuel Yam Shalawanje, your danger. Overhaul and the nine hand the cabisa, the younger city and highway routes. Bossy, yes, I have a cooler. Buy a bit of a hand. Kwa na mifu, olichelulu no kwa chaka hali. Nesiendevu lomu nywe. Mwando la ndaya tingombe mkarumuna. Nevu palisivo. Mwaka mwenjiro paranyaye wa huleye ulano. Ya kubo lambu, uparanyanda kabilo president weja lunyujua volo, mwana unu mroko vya. Lakini isi jilgibu mwole njokabu president, shima niko loba chini. Loba tushire babanda abanduwa njelo kwa deputy president. Oparanyeshe ya niko? Yee! Kimuwa ndo oparanya na nangwa interview. Yee! Western mzimo wanangwa ili wina? Oparanya! Yee! Lakini pora ila nangwa ndio njelo kwa president, deputy president wanji. Lakini lano kwa inganga, inga kukavevi njelo. Tell you look for Langan, the Candada, but the world of we live in the land. As the people of Lano, carry them will not do, Mishama. Shall all the emulous you will not do. Lano in your way. The world under the whole village in the Lulu. The nation of president will be taken to go and know about them. Now, the Amorever is Lulu to the Nishina, told our border regime. I will up there, she can know who will have land. Olokwa lebo namba zitakalano kwana on the deputy president. Lebo munze manyoshe. Enaka shati, naka kofi, haka kepu, enjenda hala. Liba kupira isimu, paranyole ena, nengo la ndokula KCC, ofwa reisuti. Na kumbe kabila kabe chini ni suti tawe. Kano hae mbuti ufwa ni suti. Mwongwe nyo kweze kasi mapena. Mwongwa. Nero ka nyinga luka ingo ni mbuti kamne kasi ya nini hile ene nji uwewe. Nyinga luka ingo. Mefu anai suti. Luwa ngu nyinga luka. Anoteze mshesi ya kumbe ndula kumbu ya monya la. Nombe ndula kumbu hapa wanambo. Nyinga kule likuwa hili aa. Na mje nzala wale, oh, mwami kwa hapa, nimbo lani nimefika. As, nimaona uka na suti, zuri, nikasema sawa, so unanijua tu. Shumu ulanga. Basu, natu habo the speech ye, ya habona deputy president, habona, oh, waziri wa finance, atakuwa weekly mabesa. Mwanya! Nimbo lani. Tadi kita tulis dulu siapa sih lah. Siapa meraya mahkota? Mbak Nibi. Siapa meraya mahkota? Siapa sama mahkota? Semuli. Kau pada yang boleh bermain ni, maka balu ia dalam ni ulo lah kang. Ibu bapa ni ucing jadi kumbalika. Eh, apa yang kamu lakukan dengan tajuk sih bang? Eh, mana nampaknya nyolir jalan cuma menyolir.
nomba. Kila mjole kwa maji ukila kwa kanda kwa laka. Nenda wemea. Lano kachile bilu ya nyasi eje. Oh, abana venyo kutia muani, venyo kutia mchina. Kano letea tuni. Na polisi na hiyo. Kila minister wa internal security yetu kwa mapesa. Asimbole nesho lukua. Nasi. No, Okuanje kule na mwini. Kono la wena nobre? Nungu chumbo langa mwoke mbo langa. Gako. Kono la wena kato mwudu ni wongusinya. Aumutena ni paka isa kuli. Kato vila achami? Paka ukolo mrafi? Nole owe nyokutisha ni yesa kana wengenwe kano chakukuti. Kutema wano, msata wano kana ya hasi umi. Akukabe kuwa ukabe kwa mchuma kabini. Wee zana nuna umuawo kuma. Mbola ya lami chino denye chikole. Mbola anga. Nubila mbola. Homu sae nya sae. Ule nyanga iyo. Upe kura. Upe kura. E kura mumalo kubulu wano. Ende waka alai kura. Kura ya kwe nyanga. Kura ya Raila. Raila ye mide kwa asumio. Asimio ni hivya maishirini na sita. Hivya za hada. Raila hii merechinga president wa asimio. Esai ni ya Raila ni aru. Aru. Eleo Raila mnyalo kui meleto. Na abasia ni Raila mbosi, na wakana Raila, na wakase Raila. Me melekulichu ungwa O-D-M. Yula. Kwa sababu mmoja ni nyumba ni vii, maza karua deputy wa Raila alikunak Kenya, lakini inje la maza vii, umami Kalonzo Musyoka chief minister nje ya Nairobi, alimwaipa, inje la maza vii, hoka Kalonzo uwele na bandwe, bawaipa, yesa bakhabila, maza karua na bandwe banak. Yesa bakhabila. Rainesi emile ikula liya. Nabandu beba ODM. Yesa bakhabila. Kho abandu ba ODM. Where the deputy party leader. Nabandu wenye lukho. Lakumu daka ya maimberi wenye. Dabakhabila ikula. Mulanga. Dende inyabandu ba li sharp. Nuhuni mkaunda assembly. Nuhuni wala nabandu ba ulila. Ingo mwana undi. ODM. Nole member wa National Assembly. Nole umundu wa National Assembly. Nomae National Assembly do kika nge budget ya Kenya yosi na yinam National Assembly. Ba aprobe. Kumule nina ndo umundu wa itul. Kunya lo huwema imbele wa National Assembly na vole Mr. Speaker, sir. This budget brought by Upalanya is okay. I'm going to go to the government. Umwami president
yanza ula okuba kukamati oku okufaita COVID-19 corona ligalanga kukamati yo Nairobi ili omwami Raila nendo omwami Odinga omwami Raila Odinga nendo omwami Uhuru Kenyatta baanza ula okuba chairman wa Azimio la Umoja Kenya One Kenya Coalition Party. Yeah. The chairman was me. Kenya mzima. If you know what you are going to do, what do you do? Embora. Oh, my name is the wall, the moon, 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 the What do you know? No, they represent the government, but when they live in the river, they live in the river. Singanole MP ori CDF ni itanga yonye. Umakweli ni yonye lokwada kwa. Kalo kutia muhofsi ya pindi sabo sabeji ndo akona. Neshila vandu wa muenganga vandu vos. Muenje vandu wanye lukumu kwa. Neshila chile ni ipola. Chanda enjila vandu vendele ugaba. Nendo na umwami Fernandez Barasa nunya na isara chile. Vandu vandu lukwada kwa. Malala jirobi kala kumu ofisi nili itafa ya hawa kusa ya ofisi ya management ajirobi lala no kubola azo kuipo sana ache acha kuwa kufisi utakuwa ache kabata yale MCA nava senate ajirobi kala kumu management office nubi na hapa kuhu nukwa enye county ya kakameka iti anda kusama kipita mulana kumu enje haba yaduwa nyano kutila kuhu kwa tia imbeli And what's in the belief of a bowler, they shall do you there. A man of Mundufulani, a bowler, Mulanga, nobody Mulanga, Sendeka, Tierra, Tierra, Nemo, and the team that ever is open. Mulu and your president of Lamba, he has opened at the Manaco now. A man has already too much in the city at the Akola campaign, like a Wagon. Mwana wanambala. Ni ame nyamu mwana wawina? Mwana wanambala. Mwana wanambala. Mwana wanambala. Mwana wanambala. Mwana wanambala. Hawe. Pasa. Kumu hawe abangu. Nesiye nganga imbeni. Bahosa. Nisaino kumusaba ikabie. Nganga imbeni. Nino mlamu. Paka chaba ilatisa hapo. Nusiese kwa lichina. Mwana wanambala. Mwana wanambala. Mwana wanambala. Mwana wanambala. Mugubira asukula hano. Mugubira uriyo kabisa. Mubala iyo iyo. Lakini siji nyo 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 wala. Kula siri miya sita. Nyole miya taa. Miya mocha isire kana. Kuhu kana ya babala vange vange vako. Yani manembola kupake shiro shiko saa kumwa. Vana vefe vana hano. Ala mwenye nyo nyo kose kuru. Ebu said, Namunwe nye loko sekuru. Eshianda, Namunwe nye loko sekuru. Ulo shianda, naba mama mabwena. Nende niliba niyo. Ema mbole, londa niyo. Kura yali.
wana wakupa ambe $1,320. Tukura sivirichi onyeleze ya kupuwa kwa kene siyo parani. Sivini. Tiyosu ya kupila wina. Lakini emukuti. Emukuti liye mwale wa upuka mlanga. Yafuna ke record. Zikura tiyosu ya kupuwa kukabana. Zikura tiyosu ya kupuwa kukabana. Tiyosu ya kupuwa kwa parani. Yani mbakaba na balima kawande mzala milimia mbakaba na banyola not yosu ya tena kato wali eje ni babuwa kupila ngopala njako mchenda wabema mwenye kato mbakaba angatama pesa kwenye kupila nisha njanga babala mundile omanyele kumba kumwiwa mundu kulando lano vana mifu nombe mbeanga kumba kumwiwa mundi Kula wando wana. Ekura ya rais, Raila Amolo. Oyinbo. Ekura ya governor, ni Fernandez. Arasa. Ekura ya senator, ni Brian. Bishenga. Ekura ya woman rep, ni mama Elsie. Omanda. Ekura ya OMP, ni Tindi. Male. Ekura ya MCA, hano ni wina. Oyinbo. I'm going to go to the house. Kachiro mundi ya mbolele machenda kano mkepe. Kese manyeje. Manyele kwa kwa langa jina. Mkarekare mungu. Kye manyanga. Mbole nungwa. Kese mbile naba nwa mbole langa. Bane vifu hako ni karele hano. Liambele nibele liya muhimu. Nukumupi la urio. Ulichelilo kwa vele nenyo. Ndo humbo wa lambo lino chesi sango kubaku kukura yosu yosu tawa. Lakini kabilanga banduba anje psa. Liyaka mili, daka humbo wa lashinge jenda. Jendolo jenda anga, kasi izisa kuyebwa, ito konya nywe kabisa. Liyaka taru, daka sabela banduba anje wane kura, jaka kura ila, kukula ku MCA. Nesaba anganumu yumereshe, umakoi chida yosu yosu tawa. Nendishu abano naba bala. Abano le hivinda. Abano le mango yo. Nende abano le mtete. Nomba? Yeah. Yeah, mamara mawaje mwili muo. Bukani ingo. Because leo ulano ndia. Yeah. Ulano ndia mkani ite.